Taswira ya mtaa wa huruma, mtaa ambao sasa umegeuzwa jina na kuwa mtaa wa karaha. Kila siku ni visa vya wizi, usherati na ushikaji wa haki za binadamu. I was a prostitute. Ni wazi kwamba visa vya uhalifu kwa wanawake umekwea kwa hali ya juu sana ikilinganishwa na miaka ya zamani. Ni vifungo vya vizazi vipya vya kina Ann Wanjiru Maina aka Shiro, Caroline Nyambura Wanjiru aka Nyambu, Purity na wengine ambao wanatia tumbo joto mtaa wa huruma kutokana visa vyao vya usherati. Ann Wanjiru Maina ni msichana mdogo ambaye ana watoto watatu. Wa kwanza alichomeka na moto akafariki. Wa pili alichomeka kichwa upande mmoja. Na watatu ambaye ni tinda mimba alinusuriwa na msamaria mwema baada ya yeye kulala siku nne mtawalia bila kula wala kunywa na kisha kupelekwa kwenye shule ya chekechea. Je, kasoro iko wapi? Usikuwa na hazi. Nilikuwa na kapeke yangu. Vile ule mwingine alipasia tu kwa ile nyumba. So mimi, baba yake hasa, alikuwa nataka turudiano sana na alikuwa nataka kunioa. Lakini mimi nilikuwa na mwambiazi, juli ikata hii mimba yangu ikiwa ya wiki mbili, hakuna vile, mimi naweza rudisha kidole pale nilichomekea. On top of that, una bibi na watoto wangapi? Kwani mimi ni mzuri aje? So alikuwa nakuja kwangu na mfanya madharau na mfukuza. Ama nakuja na chale mwingine, akiwa tu hapo namwambia out. Anatoka nani kwangu. So, siku moja alienda kauza simu. Kuuza simu akaniletea duni niende nishukwe. Nikaenda pale Karibangi na nikashukwa. Kushukwa nilimpata kwa nyumba afuta kushukwa. Nikapika, nikaoga, nikajipodoa tu akiwa hapo na nikatoka. Sasa mimi nikiwa niko pale nilikuwa. Ilikuwa kitu saa 6. Nikasikia tu nataka kuenda home. Nikaenda. Mimi juu ilikuwa nile towers, nikapata Land Rover imesimama hapo kwangu. Yaani kwa hiyo junction ya kwetu. Nikasema sitapita hiyo, nitapita hii nyingine. Juu nisishikwe juu najua nile towers. Kumbe nishazungukiwa na huko hivi ati mimi nimechoma mtoto. Okay, nikakuja nikashikwa nikarushwa kwa Land Rover. Sasa hiyo hata sijui mtoto wako wapi. Kutana na Caroline Nyambura Wanjiru, msichana mdogo ambaye aliamua kupasua mbarika na kutueleza kinaga ubaga, jinsi alivyokuwa kahaba, changamoto alizokuwa kizipitia, na hatimaye vituko vinavyoendelea kwenye maklabu. Sasa ndio wao wasichana wengine wakanichandua. Kumtarua akaniambia, "Guy, Nyambu na kaka kwa nyumba na sister yako wanakushambia wewe ukaanga karibu na choo. Wewe tichanue kama nikuonyesha mali tunaweza bangai." Bangaisha sisi tukaenda. Kuenda ndio tukakaa, tukaambaga mara ya kwanza kuenda mimi yako niambia kama mtu ulipisha. Yaani tukienda hiyo job na mwanamume mtu ulipisha. Mtu wa kwanza akaninyang'anya, wa pili akaninyang'anya, wa tatu nikaenda kwa best yangu. Kuenda kwa best yangu. Ndio nikamuomba chakula ya watoto. Akaniambia Nyambu, naniomba chakula ya watoto na bado sindi kuna na chali jana. Akamwambia, "Kai, kwani chali kuko nayo? Kwani inakuangaje?" Akaniambia, "Ako kupee do." Nikamwambia, "Mimi yako nipe." Akaniambia, "Kwani wewe ni fala ya wapi? Tangu nilikwambia nilikuonyesha vako, ujawahi pewa hata 10 bob." Nikamwambia, "Mimi sipe yangu." Akaniambia, "Basi mtu upeana na unapewa pesa mbe na unaficha." Na hatimaye vituko vinavyoendelea kwenye maklabu. Sijawahi tumia, ni vile naona wangawa kitumia. Sijawahi tumia. Kitu ingine ni kwa choo. Mimi sijaiona hivyo. Kitu ingine kutoka kwa magali.
huko ati unainama hapa huko nje na ujui huyo mtu anakaaje ujabeba kodom bado kodom zinakuanga tu huko hapa ujabeba kodom huyo mtu si ameona sasa wewe ni fala na wewe juu wewe kumlevi na jishikilia venye hata venye nataka alafu kuacha wapi anakuacha hapo sasa ile vitu kingine mimi naenda kwa baba ni vitu kwa yani paka kuna waizi paka kwa baba na si huko kuna kingine nilikuwa nimefanyanga nikaona paka watu unauzia mtu ukimngolea anatoa kisu unamuuliza ni nimekufanya dakika yake ukimngolea anatoa bodoki unamuuliza nimekufanya wengine paka ana kastari wengine wanawake ati anacholwa ametoa matako yote nje ati anacholwa huku na ile inaitwaje tutu hivi ati anacholwa nyoka sijui ni Spiderman. Mimi hizo vitu unistua sana. Lucy Wanjiru ni mkazi wa Huruma ambaye anaogopwa na wasichana wa mtaa huu. Ni mwanamke ambaye ana umaarufu wa kuwachereza wasichana ambao kunywa pombe kupindukia huku watoto wao wakiwachwa peke yao bila kula wala kunywa. Mimi huwachapa sana kwa ajili most of the times anakunywa asubuhi. Na akilewa asubuhi haiwezekani ati huyo mtu kweli anaangalia mtoto. Siku moja nikapiga mtoto wangu ule mkubwa. Sistangu akaenda akaita madhi. Kwenda kuita madhi, madhi akakaa akiwa na fujo sana. Akaniambia anataka kujua huyo msichana, huyo anapiga watoto. Na sistangu anasema madhi mchukue mpeleke posta. Madhi akanichukua tukaenda. Lakini baadaye nilikuja nikawaachiliwa. Tangu hiyo wakati nilibadilika. Namshika namweka vita ya kumfundisha, natoka hapo namwambia aende angalie watoto. Ikiwa hana bwana amemnyang'anya watoto, saa hiyo tutasolve hiyo problem. Nitajua vile nitasolve hiyo problem. Wanawake hutumia dawa ambayo humfanya mwanaume kulala baada ya nusu saa. Baada ya hapo mwanaume uporwa na kisha kuachwa mfuko mtupu. Je, tabia ya aina hii itakoma lini? Leonard Ndekwa, makala ya mihangaiko ya wanawake, Youth TV Kenya, Nairobi.